DJ Sports. Ripoti kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na beki wa klabu ya soka ya Da Young African, Joyce Lomalisa, moja kati ya beki ambaye hivi karibuni ameweza kufanya vizuri kunako klabu ya Da Young African. Karibu mwanafamilia wa michezo popote pale ulipo, ili tuweze kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu kwenye dimba la michezo, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment. Tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, ila tu usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kwa wakati zaidi. Ni kuhusiana na beki wa klabu ya Da Young African, Joyce Lomalisa. Hii ni mara baada ya kuweza kutuma barua kunako uongozi wa klabu ya Da Young African kuhitaji kondoka kunako klabu hiyo aende kutafuta changamoto mpya. Hii ni mara baada ya beki huyo kuwepo na taarifa za kuwepo kwa ofa nono ambayo iliweza kutua chini ya mchezaji huyo. Safari tumeweza kuona ya kwamba klabu ya Da Young African imeweza kumweka chini Joyce Lomalisa ili kufanya mazungumzo naye ili aweze kusalia kunako klabu hiyo ya Da Young African, ambayo kwa sasa wakiwa wanaendelea kufanya pia marekebisho ya kikosi chao ili waweze kufanya vizuri zaidi kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo ni moja kati ya taarifa ambayo kimuhusisha beki wa klabu ya Da Young African, Joyce Lomalisa. Hivyo ni maridhiano ambayo yanaoenda kufanyika kunako klabu ya Da Young African baina ya mchezaji na klabu hiyo, ya kuhakikisha mchezaji huyo muhimu anaendelea kusalia kwa upande wa Da Young African. Moja kati ya update kubwa ni kuhusiana na taarifa ambazo zinasemekana ya kwamba Joyce Lomalisa alitaka kuondoka kunako klabu ya Da Young African mara baada ya kuweza kupata offer nono kutoka kwenye klabu ya soka ya Orlando Pirates iliyopo huko South Africa. So far mchezaji huyo alikuwa akihusishwa na kusajiliwa na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, ambapo amekwenda kocha na Seridani Nabi, lakini hatimaye tumeweza kupata taarifa ambayo kihusisha mchezaji huyo. Hii ni mara baada ya ofa nono iliyotoka chini ya klabu ya soka ya Orlando Pirates huko South Africa. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kuwasha barabara kunako klabu ya soka ya Da Young African. Hivyo Da Young African wana kazi ya kuhakikisha wanambakiza nyota huyo ili asiondoke kunako klabu hiyo ya Da Young African. Engineer Hersi Saidi ameweka wazi kuhusiana na maandalizi ambayo wanaokwenda kuyafanya hili ya kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri tena kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ikiwa inazidi kupamba kasi katika anga za kiburudani na michezo. Maoni yako ni yapi? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.